Yanga katika michezo yote aliyocheza na matokeo ambayo anayapata katika mchezo huu unaweza kusema ni vitu viwili tofauti, lakini ndio hivyo. Kila kitu kimeonekana, maana mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Wako wanashangilia, wengine kama waamini hivi, nadhani pengine labda mapumzi tanange umemalizika dakika 90 hizo, na kwa matokeo Joseph Maundi alikuchoka shuti likagonga mwamba. Kurudi uwanjani, John Boko akaandika goli la kwanza kwenye mechi hii, goli lake la kwanza kwenye kombe la mapinduzi, lakini goli lake la 13 anapokutana na Yanga. Alikuwa tayari amekwamisha 12, hili ni la 13 tangu ameanza kukutana na Yanga. John Rafael Boko kaonyesha ule ukomavu wake, akaweka kimiani, na hili ni ile goli la pili. Msogea mbele kidogo kwa Deogratias Munishi kukampuza. Kichwa kile cha Yahya Mohamed kikaenda nyavuni na kumwacha Deogratias Munishi yuko chini. Katengenezo moja shambulizi zuri. Joseph Maundi kapiga ile mama mkanye mwanao na kwenda moja kwa moja wabuni, katika mazingira ambayo pengine hata golikipa kutegemea kwamba kwa umbo la Maundi anaweza kukunjuka shuti la maana kwa kiwango kile. Samuel Akula akaitengeneza huko kwa Enoch Atta J, akapiga pembeni kule anako ningenia mbayuwayo. Na kuandika goli la nne kwa Azam, wameondoka na ushindi mnono kwa kweli.